Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu ungana nami. Best maid anafaa awe mtu ambaye ukiwa na uzito katika ndoa, ukiwa na kukwaza katika ndoa, ni mtu ambaye atakukalisha, mtu atakupea mawaidha ambayo yatakujenga, mawaidha ambayo yataponya hichi kidonda. Jamani, siku hizi kuna ya kuwa best maid wangu lazima awe ni mrembo. Mimi nataka best maid ambaye akipaka makeup ya shika. Ndugu yangu, hiyo makeup haitakuja kusuluhisha matatizo yako. Makeup itaoshwa imwagike. Ikishaoshwa ikishamwagika, je, wewe itakusaidia na nini ikiwa bafu? Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu ungana nami. Haya tena ndio mimi huyu dada yenu, mama yenu, rafiki yenu, jirani yenu, Malkia wa Vijembe. Nipo hapa kuwapasha, kuwajuza na kuwaelimisha. Na leo nataka tuongee jambo lingine. Nimetoka kuongea kuhusu tu mawaidha, uchukuaji wa mawaidha katika wanaume na wanawake tunapojitayarisha ama tunapojitayarisha katika kuingia ndoa. Sasa tukishachukua mawaidha, tukishaweka kwenye basket yetu, yani mawaidha tumeyachukua. Haya, tumepima yale mazuri tukachukua, yale tunayoweza tukachukua, yale tusiyoweza tukaachana nayo. Tumechuja kama tui. Je, ni nini tena cha muhimu ambacho tutafaa kufanya sasa? Hapa tutaingia mahali ambapo tutasema kijana atapropose. Most of the time they go on their knees, wana madoido mengi tu ya kupropose. Atapropose. Hiyo kupropose ni ile kukuambia kuwa sasa nimeamua, nataka tuoane. Akisha propose, sasa gurudumu zima la upangaji harusi laja. Sasa leo nataka kuongea katika hili gurudumu la upangaji harusi. Most of the time was women, sisi ladies, tunakuwa carried away sana na harusi. Lakini mimi huwa nasema harusi huwa ni sherehe ya siku moja. Na tafadhali usiwahi linganisha harusi na ndoa. Hivyo vitu viwili tofauti. Harusi na ndoa, usiwahi fananisha harusi na ndoa. Hiyo ni sawa na kufananisha na usingizi na kifo, ambapo utakuwa wadanganya. Wanawake, harusi ni muhimu, ni important, lakini mimi nataka kuongelea hapa kwa harusi. Who is your inner circle person? Wasichana tumekuja tukachukulia hili jambo la harusi kuwa nataka ule atakaye kuwa katika inner circle ni mtu anayejiweza kimapeni. Ni mtu anayejiweza kimapeni. Ndio nikisema kuwa nguo ni ya 20,000, bridesmaids nguo ni ya 20,000, hiyo ndio nataka ataweza kuafford. Wengine wanasema committee nataka niweke, ambao mtu nikisema mchango ni 100,000 atatoa. Mimi kwanza, jambo la kwanza nataka kuongelea kuhusu haya mambo ya harusi, na nitasema hivi: tafadhali wasichana, tujifundishe kukata urefu wa kanzu kulingana na urefu wetu. Tujikune pale mkono unapofika. Mambo ya kuweka harusi ya 3 milioni 4, na wewe mwenyewe ukikatwa vipande, hata maini yako yakiuzwa, hata mapafu yakiuzwa, hayatoki hata milioni. Una moja wala 11. Wewe mwenyewe umeweka budget hapo ya 3 milioni. Waulizwa wewe katika hii 3 milioni mchango wako ni ngapi? Wasema una 50,000. Swaiba, kata nguo kulingana na urefu wako. Sawa? Yes. Sasa hapo basi tukishaamua kukata nguo kulingana na urefu wako, hii circle ya hii harusi, umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake ni nini? Especially best maid. Best maid anafaa awe mtu ambaye ukiwa na uzito katika ndoa, ukiwa na kukwaza katika ndoa, ni mtu ambaye atakukalisha, mtu atakupea mawaidha ambayo yatakujenga, mawaidha ambayo yataponya hichi kidonda. Jamani, siku hizi kuna ya kuwa best maid wangu lazima awe ni mrembo. Mimi nataka best maid ambaye akipaka makeup ya shika. Ndugu yangu, hiyo makeup haitakuja kusuluhisha matatizo yako. Makeup itaoshwa imwagike. Ikishaoshwa ikishamwagika, je, wewe itakusaidia na nini ikiwa bafu? Itakusaidia na nini ikiwa kwenye sink? Mimi nataka bridesmaid ambaye ni 0.5 mwenyewe, mtoto amesimama, picha zangu zitokezee vizuri. Swaiba, siku ile ambako kimeumana huko nyumbani, chukua album uangalie picha, zikikupea suluhu njoo kulipe.
So let's choose our circle wisely. Chagua mtu ambaye wajua huyu atanisimamia. Huyu nikimuita nikiwa na jambo atanipatia mawaidha, atanipatia mawazo, atanifungua akili. Huyu nikimuita nikiwa na jambo. Na saa zingine tu si lazima ati best maid ukimuita wamuita kwa ubaya. Kuna pia saa zingine wataka kufanya maamuzi ya kimaana, maamuzi ambayo ni ya kujiendeleza na uamue huyu alitusimamia kindoa. Je, tuweza muhusisha? Ukimkalisha pale kwenye dinner table, ni nini mweza discuss? Unamwambia sisi tumeamua kununua nyumba. Kununua nyumba itatukost milioni 8, lakini tukinunua kiwanja na tujenge itatukost milioni 5, lakini sasa muda utakuwa mrefu, lakini hii nyumba milioni 7 imesimama tayari. Wewe kama best maid wetu, wewe na mke wako ama wewe na mchumba wako kama best maid wetu, mweza kutu advise vipi? Ambaye atakwambia 1 2, atakwambia do's and don'ts. Najua kweli kuna expert wa kujenga. Kabla tuende kwa hao expert, kuna wale wandani wetu. Tunaongelea kuhusu nini? Ni mtu ambaye atakuja amkalishe mtoto wako akiwa aone mtoto wako amefanya makosa na amwambie, wewe ni kama mwanangu, nilisimamia babako harusi, nilisimamia mamako harusi, na kwa jambo hili nitakukanya, kwa jambo hili nitakuchapa kwa sababu ya lakini sikuchapi tu, kwanza nakukalisha chini nikupatie mawaidha. Ni mtu ambaye yaweza ita mtoto wako akamwambia, sasa mwanangu, umefika umri wa teenager. Teenagers wanakaa hivi. Kuna maneno mengine kama wazazi, nitasema mfano tu kama mimi, mume wangu ni Mkalenjin, and as we know Kalenjin wanakuanga very reserved. Kuna vitu vingine hawawezi ongelea na watoto wao. Kuna vitu vya ndani, intimate things zingine wanashindwa kuwa open na watoto wao, but they can send someone to go. Who are you sending? Huyo best maid wako, huyo best maid wako, huyo best man ni mtu waweza mtuma akampatie mtoto wako mawaidha, ama ni mtu kimtuma akampatie mtoto wako mawaidha ataenda kumfundisha pombe gani iko kwa market. Kwa hivyo tukae tukichagua. Uchaguzi uwe uchaguzi wa maana. Je, nimekuachia mtoto wangu kama best maid, nikija are you going, nikiondoka kwa siku 2 nimesema jamani nimesafiri, nikalieni na huyu teenager wangu kwa sababu mlikuwa best maids wetu kwa wedding, am I coming to get a better son ama naja kupata mtu wa ajabu? Kwa hivyo katika ile harakati ya kupanga harusi, tujue ni nani tunamweka kwa circle ya harusi, kuanzia committee, kuanzia lineup. Kila mtu awe significant. Tuache kuangalia petty things, tuache kuangalia height, tuache kuangalia miguu, tuache kuangalia rangi, tuache kuangalia pochi, na tuangalie vitu muhimu. Let's major in the major things and leave the minor alone. Makeup haitakusaidia, itaoshwa imwagike. Je, ikishamwagika alafu picha saa ile una majonzi, utaiangalia kweli ile picha ulipendeza, alipendeza, alikuwa best maid mzuri, alitoa pesa, alicontribute pesa nyingi. Je, sasa ukimuita yuasema nini huyu best maid? Ama ni wale wakuambia alikufanya hivyo, twende nikununulie 2, ukija watembea na magoti ndugu yangu. Ni wewe na mtapiko tu hapa. Best maid alikupeleka out, ukaenda ukanywa, ukija watapika paka maini. Huo ndo best maid. Wanaume na nyinyi, unkoenda best man akwambia she did that, twende nikakuoneshe, aende nitakupatia mtu aende akutafutie side chick. Side chick ndugu yangu, ni kweli utakuwa naye, lakini hasara ni kwako. Manake hiyo si investment. Side chick ingekuwa ni investment ndugu yangu, mabuildings hapa town yangekuwa hata hayatoshi, angekuwa space haitoshi, watu wangekuwa wamejenga hapo na niyo, kwa sababu ni investment. It's a source of income. Side chick ni source of income. So who is in your circle while you're planning this marriage, while you're planning this wedding, as you're planning to start? Do you have a friend who will tell you, badala ya kununua rinda la shilingi 200,000, nenda ukakodishe rinda, manake ni picha tu za siku moja. Kesho yake kuna mambo mengine ataendelea, maisha atakuja kuendelea. Harusi ikianza saa 2 dadangu, saa 10 imeisha. Kesho yake watu waongelea mengine, either aliyekufa ama aliye na harusi next. Lakini swali ni wewe umebaki na nini?
let's choose our wedding circle wisely. Tafadhali Malkia wa Vijembe, nitaendelea kukupasha, nitaendelea kukuambia, tusemezane, tusukume gurudumu la maisha. Tuko pamoja hapa duniani, sisi sote ni wapita njia lakini sasa hii njia pia lazima tuenjoy kabla tufike kule mbele. Swali ni waienjoy vipi? Malkia wa Mipasho, subscribe, like, comment na mengine zaidi tutazungumza hapa kwenye kiti changu. Ndoa ni tamu, lakini je, uko tayari kuifanyia kazi? Kazi ipo, bidii yako mwenzangu, lakini ndoa pia si utumwa. Utumwa uliisha, ndio sababu tukapata independence. Kwa hivyo tusiambiwe ndoa ni utumwa. Kila siku huwa nasema there's a thin line between submission and stupidity. Choose wise. Kwaherini, till next time. Mimi wako Malkia wa Vijembe, tuonane muda huo. Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu, ungana nami.